the People's Choice President Raila Odinga, ambao nilikuwa na ndugu yangu Kango na wengine. Wakati niliwachana na hao ndio nilikujiwa na nikashikwa. Kapelekwa Central na wakaanza kunioji, but siku toa statement yoyote mpaka till lawyer ambao alitumwa na Raila Odinga, ambao ni baba yetu na president wetu, alituma lawyers wawili. Moja ni ule jamaa anaitwa Willy Sotieno, ambaye watu wanamjua kama pikipiki ponki na masai fulani, na wakakuja pale na wakauliza mashtaka yangu, wakasema ya kwamba mimi na insight watu na audio na nansaitia watu sana na video. So walibaki kubaki na simu yangu, ambayo walisema wanaenda kufanya uchunguzi ili wajue vile na insight watu. But ile nataka niwaambie ya kwamba mimi kama ghetto president, juzi nilikuwa nasoma story ya Martin Luther King Jr. na nilikuwa nasoma story ya Malcolm X. Martin Luther King Jr. alizaliwa 1924 na akakuja kukufa 1968 kama kuna miaka 38. Na Malcolm X alizaliwa 1923 na akakuja kuuliwa 1965. Waliwachana alitangulia Martin Luther King na miaka 3 na akakufa na miaka 39. Na ile msimamo yake, Malcolm X alikuwa anapigania right za Waislamu, na Martin Luther King alikuwa anapigania rights za blacks katika United States of America. Na kabla kufa alisema kitu moja, ya kwamba inaweza tuchukua wakati marefu, inaweza tuchukua siku refu, but tunaamini ya kwamba black Americans atakuja kuongoza United States of America. Aliongoza? Aliongoza. Ilichukua 40 years na Obama akakuja kukua president America. Leo nataka kurudia hapa ya kwamba inaweza chukua jamii ya Western Kenya muda, inaweza tuchukua wakati, but mimi naamini ya kwamba mtu kama watafrustrate Raila Odinga sana, mimi naamini kutoka kwa jamii ya Luya Western, kutoka kwa kisina nani, iko siku tutakuja kupata hii kiti ya presidency. Hiyo ni kweli. Ni kweli si kweli? Ni kweli. So hata mkitufrustrate mwili, but amusa tufrustrate roho. Hata mkitushika mwili, lakini amutashika roho yetu ambayo imeamini Raila Amolo Odinga. Na hii nini yote, saa hii jivanji ikaliki, OSPD, OCS na Masedi wamejata hapa ndani hiko. Si tunasema hivi, William Ruto alisema last time ya kwamba yeye hata kubali mapolisi waingie kwa siasa. Atujui kama sisi ni mapastors ndio maana tunatukimbiza na tiagas. Atujui tumekuwa watu wa Lejo Maria. Atujui tumekuwa wakurino ama sisi ni wanasiasa. Mimi nataka niseme hivi kwa wanabunge Kenya mzima ya kwamba hii kitu, there's no retreat. Hakuna kusarenda kwa hii vita. Kwa sababu sisi tutasarenda wakati maisha itakuwa rahisi kwa vijana, wapate kazi ya kufanya, wamama wetu wapate biashara. Vijana sasa hivi wamama wetu wamekosa hata school fee. Vijana wakitoka siri kama sura yako ni mbaya wanakuandikia robbery stock 2. Kwa sababu vijana wengi sura yao sura yao na ID nasema vitu tofauti. Kwa sababu gani? Wanakula kibahati na wanalala kilete. So unabaki sura ni mzee, ID nasema wewe ni kijana. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Mimi naomba President William Ruto na Gashagwa, before mtu frustrate, mtu weke mapolisi, wekeni wa Kenya maishi kuwe rahisi. Iko wa Kenya ambao wamesimama hapa saa hii, hawajui wanaenda kuingia wapi. Iko wa Kenya ambao wamesimama saa hii, kutoka asubuhi mpaka saa hii wajakula kitu, najui kama atakula kitu na hakuna watoto. Mimi nasema kama ghetto president, naomba wanageto mzima ya kwamba enough is enough. It's not about tribe ambayo unatoka. It's about stand.
na ile life ambayo tunapitia. Hii si mambo na Nandi, si mambo na Kikuyu, si mambo na Luya ama Kisii. It's about Kenya, lazima tukombue kwa hii mkono ya beberu ya Afrika. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Na namalizia nikisema hivi. Naomba wanavijiji yote Kenya mzima ya kwamba mkutano ya Jakaranda ikuwe ni Yesu Kristo anarudi ama Muhammad anarudi hiyo siku. Hiyo ni ukweli. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Mtakuja. Mtakuja. Tuko. Mimi naomba nyinyi mkuje kwa fujo. Nasikia saa hii wanatafuta mataji, wanatafuta ukango, wanatafuta mimi. Hakuna haja mtutafute. Mtu wa text kwa message, mtu waambie tu report wapi. Ni kweli si kweli? Kweli. Kama Martin Luther King alikufa na 38 years old. Na wa Afrika na dunia mzima inamjua. Hasa mimi Gaucho naweza fanya nini ambayo itafanya East Africa inijue? Kama ni kushika Ruto ndio itafanya East Africa inijue, then nitafanya hivyo. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Mimi namalizia nikisema hivi. Kenyans, hii vita si vita ya Reludinga. Hii vita si vita ya Martha Karua, si vita ya nani? Ya Kalonzo. Hii ni vita yetu. Raila amepigana vita mingi sana. Enough is enough. Ni wakati ya vijana kutoka na kudefend Kenya yao. Hiyo ni ukweli. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari. Mimi sina mengi. Waliniweka huko ndani, bado wanafanya uchunguzi. Mimi nangoja wamalize, walisema wanakaa na simu yangu wiki mzima, nimekubali. Lakini hiyo itafanya ya kwamba, kwa sababu unajaribu kuingiza watu uoga ya kwamba wasikuje Jakaranda. Watu wataja Jakaranda na watakuja. Na mimi naomba Raila Odinga ya kwamba wewe na Kalonzo Musyoka na Martha Karua muni join kuzunguka Kenya mzima, tukichukua maoni ya Wakenya kuhusu maisha ambayo wanaishi. So mimi nashukuru wana media, najua hata nyinyi mnafrustratiwa, lakini Mwenyezi Mungu atasimama na nyinyi. Na mimi naambia Wakenya, watu wamechukua President William Ruto kama Nebukadnezar, lakini sidhani kama anaweza kuwa strong kuliko Nebukadnezar. Wewe kabla ufike kwa kota ya Nebukadnezar utakula hata nyasi na mdomo yako. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.